Mashaka, Mashaka, Mashaka. Sana kuomba tabia kuanzia leo uiache. Where's your emergency? Please, please, this idea! This idea, please! I'm having trouble understanding what you're saying. Una tatizo! I had a dream, like the pastor killing everybody in the church, like killing my parents. Kunafika papa ni kwa mkungu mtingisa malibati ya salati ya fumu kafa kula miembe kafa todo bwandi ya bwandi ya malala malala chole machelema hata jone ya mwenyewe mtoto yeah.